Ninashukuru Mungu sana anayeturuhusu kuweza kuishi siku hii tukiwa pamoja, na ninaamini kwamba siku hii itakuwa siku ya maamuzi kwa ajili ya sisi sote, na sio kwa ajili ya wakati huu tu, lakini pia kwa ajili ya umilele wote. Ninasema kwamba sisi sote tunaamini Mungu, na ninasema pia kwamba tunaamini kwamba maandiko matakatifu ni neno la Mungu, na sio kwamba inashuhudia neno la Mungu kama vile wateolojia wamoja wanasemaka, lakini maandiko matakatifu ni neno la Mungu ambayo inayotuzungumzia, inayotushika mbele ya Mungu, inayokubalisha katika yote ambayo tunayoamini na tunayofundisha, na ambayo tunaweza kuweka matumaini yetu ndani yake. Tuliyasikia ndani ya maneno mafupi haya kuanzisha. Ningetaka niweze kwenda mara moja kwenye lengo. Sio kuzungumza tu kuhusu Mungu na kuweza kuleta mambo ya filosofia kuhusu yeye na kuzungumza kuhusu mambo ya dini na Ukristo. Hiyo yote haitoshi, lakini tunapashwa kuingia katika uhusiano pamoja na Mungu, tupokee uhusiano pamoja naye na tuweze kuwa mmoja pamoja naye, tuweze kushiacha tuingizwe katika mpango wake na tuweze kuwa wanaopata sehemu katika kazi yake ya wokovu ambayo inayofika kwa mwisho wake. Nyuma ya mchana kati huu, wa mama na wa baba, warafiki wapendwa, mtaweza kusikia mambo ambayo mlikuwa bado kusikia, lakini inaomba kuonyesha waziwazi kwamba mambo yote yalifunuliwa kwa kila mtu kwa mara yake ya kwanza kwa wakati fulani. Ya lazima ni kwamba yale yanayohubiriwa iweze kuwa ya kweli, na inakuwa ya kweli kama inatoka kwa Mungu, kama inashuhudiwa ndani ya neno, na hapo sasa ni kweli. Kipimo ya mambo yote ambayo tunayoamini na tunayofundisha ni maandiko matakatifu. Na kama leo, na si hukumu au kupinga, kama leo tunatazama ndani ya ulimwengu wa Kikristo, tunatambua kwamba zaidi ya madhehebu 310 zinakusanyishwa katika umoja wa ulimwengu wa madini. Kama tunatazama katika ulimwengu kwa ujumla, tunatambua hizi madhehebu makubwa. Kuna Buddhisme, Hinduisme na Confucianisme, na Mungu anajua mambo mengine tena, na wote wanawaza kwamba wote wako wanaongoza kwenye wokovu na kwamba wanaongoza watu kwa njia njema. Mimi sizungumzi hapa kama vile mtu anayesikiliza tu. Nilitimiza kazi ya kimishonari ndani ya nchi 104. Nilipokea mazoezi fulani ambayo hakuna mtu anaweza kuyaishi kila siku. Nikusema sasa, ninaweza kushuhudia kwa uhakika mambo fulani kulingana na ujuzi wangu mimi mwenyewe. Na ningetaka niweze kuanza na kusema kwamba tunapashwa kwa nafasi ya kwanza tujue Mungu na tujue mpango wa Mungu kwa ajili ya wanadamu, na kwa nafasi ya pili tuweze kushiacha tuingizwe ndani ya mpango huo wa Mungu ikilingana na neno lake. Na kwa sababu kuna ufunuo mmoja wa Mungu kwa ajili ya wokovu wetu, tunapashwa kukamata kwa makini sana
ufunuo ule wa Mungu ndani ya Kristo na kuweza kusahau ingine yote. Na ni mahali ambapo Mungu alipojifunua yeye mwenyewe kwa wanadamu hapa duniani, ni hapo ndipo tunaweza kukutanana na yeye. Kama Mungu hangeliweza kujifunua ndani ya Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu, tungeliweza kumtafutia mahali pengine. Lakini kama alijifunua, na hiyo ndio tunaamini, ndani ya Kristo kwa ajili ya wokovu wetu, sasa hakuna njia ingine, hakuna kweli ingine, hakuna lengo ingine. Hapo sasa yote inatoka kwake na yote inaongoza kwake, kwa mwanzo wa mambo yote. Hatutazungumzia leo mambo ya siasa. Tuliweza kutangaza mambo fulani katika kitabu yetu inayoitwa Maono 1007 ambayo wamoja katikati yenu walisoma. Kwa mfano, tuko karibu sana ya kitendo iliyo kubwa ya habari ya wanadamu, pamoja na kuingia katika mwaka 6000 au 1007. Tunaweza kama vile tunaweza kusema kwa namna hii. Nina maneno makubwa kwenye ukarasa hapa, lakini wazo ya muhimu ni kwamba, kwa hiyo tunaambatanishwa na yale ambayo Mungu aliyotimiza, kwa yale anayotimiza sasa, na kwa namna ambayo ataongoza kazi yake mpaka mwisho pamoja na kanisa lake. Kusema kwa namna njema, kwa namna atakavyoongoza kazi yake mpaka mwisho hapa karibu, inayohusu mpangilio, ni vyepesi sana. Inatosha kuweza kutazama mpangilio wa kibiblia. Tunapata ndani miaka 2000 toka Adamu mpaka Abrahamu, na tena miaka 2000 toka Abrahamu mpaka Kristo, na sasa tunashikuta kwa mwisho wa wakati mpya, karibu miaka 2000, na hapo sasa itakuwa miaka 6000 hapa karibu. Na tunasoma ndani ya barua ya pili ya Petro kwenye sura 3 mstari wa 9 kwamba siku moja mbele ya Mungu inalingana na miaka 1000 mbele yetu. Na Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6 na akapumzika siku ya 7 kwa kazi yake yote ambayo alikuwa amefanya. Na kulingana na Ufunuo sura 20, mwaka wa 1007 itakuwa ndio utawala wa miaka 1000 ya salama na ya ufalme wa Yesu Kristo hapa duniani. Nikusema haiko mawazo fulani, lakini uhakika wa kweli unaojengwa juu ya neno la Mungu na alama za wakati ambazo zinatuonyesha kwamba tunaishi ndani ya wakati wa mwisho, ndani ya siku za mwisho. Na sio tu hiyo, lakini kwa mwisho wa wakati wa mwisho, na kurudi kwa Bwana iko karibu sana. Wamama na wababa, mnapaswa kuelewa kwamba hapa hatulete mambo ya mchezo pamoja na kicheko kubwa kama vile kupoteza wakati inayotengenezwa na mambo ya kujifurahisha na anga ambayo tunayoshuhudia sisi wenyewe, lakini inahusu ikiwa na umakini kubwa utangazaji wa neno la Mungu ambayo maisha yetu ya milele inatoka kwake. Na ni pamoja hii na umakini takatifu ndiyo tutaweza kuingia katika uchunguzi wa neno mbele ya kuweza kuona hiyo mahubiri ya video ambayo naweza kusema kwamba iko ya tangu miaka mingi iliyopita, nyuma ya miaka 30 iliyopita. Na katika wakati ule
vyombo vya kutoa mavideo vilikuwa kwa mwanzo wake. Ndiyo inayomaanisha kwamba aina ya picha iliyo ya rangi nyeusi na nyeupe inaonekana kama vile ni mbaya sana, lakini sio aina mapicha inasabilika, lakini yale ambayo tutaweza kuona ndani na kuweza kusikia ndani. Nitaweza kuyarudia tena katika marefu wakati nitakapoweza kuonyesha mapicha fulani na kuweza kuleta maelezo fulani. Ningetaka kwanza niweze kusoma andiko fulani za Biblia na kuweza kuyazungumzia kwa mafupi, kwa maana maneno ya watu yanapita, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele. Petro wa kwanza sura 2 shairi 2 za mwisho. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 24 na 25. Mstari wa 24. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, hata sisi tukiwa wafu kwa maneno ya dhambi tuwe hai kwa maneno ya haki, na kwa kupigwa kwake muliponyeshwa. 25. Kwa maana mulikuwa mumepotea kama kondoo, lakini sasa mumerudilia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Inaomba kuonyesha kwa jina la kweli kwamba mtu wa mwili hawezi kuelewa au kupambanua mambo ya kiroho na ya kiungu. Wakati Bwana wetu Yesu aliposema ndani ya Yohana sura 3 kwamba sharti muzaliwe mara ya pili, kama sivyo hamutaona ufalme wa Mungu, alikuwa akijua yale aliyokuwa akisema. Alisema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mtu anapaswa kwanza kuishi mazoezi yake mwenyewe ya wokovu pamoja na Mungu, kujua kugeukia ya kweli kwa Bwana, kufanya upya na kuzaliwa upya, ili aweze kufikia kupitia Roho Mtakatifu kwenye neno lilovuviwa na lilotamkwa na Roho Mtakatifu, ili aweze kufikia kwenye neno hilo. Kama tunazungumzia mambo ya kiungu kupitia akili yetu, hatutaweza kuyafikia. Paulo aliandikia Wakorinto kwamba Roho anachunguza mambo yote, pia hata vilindi vya uungu. Hatuwezi kuzungumzia neno la Mungu kwa akili yetu wenyewe au mawazo yetu. Kwenye sura 14 na pia kwenye sura 16 ya Injili ya Yohana, Bwana wetu anaonyesha kwamba mfariji Roho Mtakatifu atakuja na kutuongoza katika kweli yote. Acha sasa basi tuweze kuwa na neema, ili kila mtu aweze kupandisha kwa Mungu, kuugua ndani ya maombi, na aweze kusema katika moyo wake, Bwana, tuma Roho wako Mtakatifu na unifunulie kupitia Roho Mtakatifu wako neno ambalo sasa linalotangazwa. Muniamini, akili ina nafasi yake, uwezo wetu wenyewe, ujuzi wetu, na pia hata elimu, hiyo yote ina nafasi yake. Lakini wakati napohusu mambo ya kiungu na ya kiroho, sasa tunahitaji Mungu ili atusaidie. Tunahitaji uvuvio, mwongozo kupitia Roho Mtakatifu kwenye neno la damani na takatifu, ndani ya neno takatifu na la damani, ndani ya andiko 2 za Biblia. Moja iliyo katika Injili ya Yohana inayosema mtu ambaye Mungu anayetuma anasema maneno ya Mungu. Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 13 na 14.
Yohana 3:34. Sababu yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu. Ni lazima sana. Mtu anayesema kwa jina la Bwana akiwa chini ya kutumwa kwa kiungu anapaswa kuwa alipokea kutumwa kwa kiungu. Ndani ya Injili ya Yohana kwenye sura 20, Bwana wetu anazungumza na wale ambao wanaotuma nyuma ya ufufuko wake. Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 21. Basi Yesu akasema nao mara ya pili, salama kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, ninawatuma ninyi vile vile. Na kwa maneno haya, tazama neno lilo katika barua ya kwanza ya Yohana kwenye sura 4 mstari wa 6. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 6. Sisi ni wa Mungu. Yeye anayejua Mungu anatusikia. Yeye asiyetoka kwa Mungu hatusikie sisi. Kwa hivi tunajua roho ya kweli na roho ya upotevu. Kulikuwa hapa duniani watu wa Mungu ambao hawakushitafutia wenyewe au kushituma wao wenyewe, lakini watu ambao waliokuwa wametumwa na Mungu, na ni wale ndio Bwana wetu anasema kwamba mtu anawasikia ananisikia, ni mimi ndiye anasikia, na mtu anawapokea ananipokea, ni mimi ndiye anapokea. Ni pamoja na umakini huo ndio tunapaswa kukamata kazi hii pamoja na Mungu, mambo ya Mungu, kazi ya Mungu. Wakati tunaposoma ndani ya Injili ya Yohana kwenye sura 1 kwamba mtu alitumwa na Mungu akaonekana, hiyo inatujaza furaha kubwa, lakini hiyo haina maana kwetu sasa leo. Lakini sasa leo tunapaswa kujua yale ambayo Mungu aliyotimiza ndani ya wakati wetu. Tunahitaji leo mwongozo wa kiungu na wa kiroho, na tunaweza kuipokea tu wakati tunapoweza kutambua ahadi ambazo zinazolingana na wakati wetu. Injili ya Yohana kwenye sura 1 mstari wa 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Yohana 1 mstari wa 6. Jina lake Yohana. Mstari wa 7. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie nuru, watu wote wapate kuamini kwa huyu. Tunaweza kusema kwa sauti kubwa, Mungu mpendwa, mbona kulikuwa waandishi, kulikuwa wafarisayo na wasadukayo, kulikuwa wakohani na makohani wakubwa, mbona kulikuwa mashirika za dini, na sasa unasema kwamba mtu mmoja ndiye anapaswa kuonekana na kwamba watu wote waweze kuamini kupitia yeye? Wanaweza kusema sasa, Mungu mpendwa, mbona hapa hakuna haki ndani ya mambo haya? Si vema ili watu waweze kuchagua hapa? Wengi wa watu wapasha kuamua ndani ya ufalme wa Mungu. Sio wengi wa watu wanaoamua, lakini Mungu peke yake ndiye anayeamua, nasi tunapaswa kuheshimu hayo, na namshukuru sana kwa ajili ya hiyo. Mwazie kama wanaweza kuchagua, kama wanaweza kuingiza mambo ya kidemokrasia ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa hii iweza kuleta ukiwa gani katika ufalme wa Mungu? Lakini Mungu alituma watu asubuhi na jioni, na bila mashaka kwa watu wote ambao ndani ya wakati wao waliotambua hiyo kutumwa kwa kiungu na waliopokea neno ambalo walikuwa kiambiwa, ili waweze kuingia sasa katika umoja na katika uhusiano pamoja na Mungu na pamoja na kazi yake, na hivyo walikuwa wakipatia Mungu haki na kujipanga kwa upande wake. Ninapendaka neno hili sana,
palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ndani ya wakati wa nabii Mika kulikuwa manabii wengi. Ahabu aliwaleta wote, na Yosafati akasikiliza yale ambayo walikuwa kitabiri. Mmoja katikati yao, Wafalme wa kwanza sura 22 mstari wa 6. Zedekia alikuwa amekwisha kushitengenezea mapembe. Alikuwa asema Bwana, na kwamba Bwana atafukuza maadui zako na wewe utakuwa na ushindi. Na sasa mtu yule akasema, sema Yosafati, yule mfalme wa Yuda, akasema hakuna mwingine mtu ambaye tunaweza kuzungumzia, ambaye anaweza kutupatia jibu kutoka kwa Mungu, mtu ambaye tunaweza kuuliza. Ahabu akajibu, hawa 400 hawatoshi, wote wamekwisha kutabiri. Akasema kuna mwingine mmoja, lakini yeye si wa shirika letu, na wakati anapotabiri analitaka hukumu juu yangu. Na kisha akasema leta mtu yule. Kwa kumalizia habari hii, tofauti iliyokuwa katikati wa wale 400 na mtu yule ilikuwa ni kwamba wale 400 wote walikuwa manabii ndani ya Israeli, lakini mtu yule yeye alikuwa nabii wa Mungu ambaye alikuwa akisema nitatangaza tu yale ambayo Mungu atakayonifunulia. Hao ndio watu wa Mungu ambao wasioacha kushawishiwa na watu wengine, na ushawishi huo unaweza kuwa wa kidini. Nishakapata sehemu katika makusanyiko ya karismatiki huko Berlin, mahali ambapo watu wanashingiza katika mitumikio fulani ambayo wako na shida kuweza kutoka ndani. Leo sio anga inayosabilika ile ambayo tunaweza kushawishia sisi wenyewe kupitia muziki na mambo mengine. Leo inayosabilika ni kwamba tuweze kujifungua kwenye ushawishi wa kiungu wa neno, na kwamba ile uvuvio wa Roho Mtakatifu iweze kutugusa, na tuweze kuwa na bidii pia ya kuogelea na kutoka katika hizi mambo yote. Ilikuwa hivyo siku zote. Kwa kuingia katika kini cha mambo haya kwa muda mfupi, ningetaka niweze kugawa pamoja nanyi hii wazo kwamba kulikuwa mtu aliyetumwa na Mungu. Jina lake alikuwa Yohana, naye alikuja kushuhudia, ashuhudie nuru, ili watu wote wapate kuamini kwa huyu au kwa yeye. Tunajua sote habari ya kugeukia kwa Saulo wa Tarso, ambaye tunayeita Paulo. Ningetaka nisome yale ambayo aliambiwa ndani ya Matendo ya Mitume sura 26 kuanza kwa mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 15. Nami nilisema, wewe ni nani Bwana? Na Bwana alisema, mimi ni Yesu ambaye unatesa. Mstari wa 16. Lakini amka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe mtumishi na mshuhuda wa mambo haya ambayo uliyaona na wa maneno utakayoonyeshwa nami. Mstari wa 17. Nikikuokoa toka watu wako na watu wa mataifa, kwao ninakutuma. Mstari wa 18. Wafungulie macho yao, wageuke toka giza waingie nuru, watoke katika nguvu za shetani na kufikia Mungu, ili wapate kusamehe kwa dhambi zao na urithi pamoja nao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Hapo pia tunaweza kusema, Bwana mpendwa, hii yote ni nzuri, ni ya kupendeza, lakini unachagua mmoja tu, na kisha unamwambia kwamba utawafungua macho
ili wageukie, watoke katika giza waingie katika nuru, na watoke katika nguvu za shetani waingie kwa Mungu. Warafiki yangu wapendwa, wa mama na wa baba, kuna utaratibu wa kiungu ndani ya ufalme wa Mungu, na kama watu waliweza kuwa na heri ya kuweza kusikia hapo hapo sauti ya kusikilikana ya Bwana na kuweza kuangaziwa na Mungu, wale ndio watu ambao kupitia utangazaji wa neno ndio wanageuka kuwa nuru ya kiungu, wanatumikishwa ili waweze kujulisha nuru ya Mungu kwa wengine. Ningetaka nisome kwa maneno haya andiko ya barua ya pili ya Petro. Tutaweza kuzungumzia kwa haraka maneno fulani. Mnaweza kuwa na uhakika kwamba hatutaweza kuvuka wakati uliopangwa. Akose andiko ya kwanza ya barua ya Petro. Nikisema Petro wa pili sura 1 mstari wa 19. Petro wa pili sura 1 mstari wa 19. Basi tuna neno la unabii lililo imara zaidi, na inawafaa ninyi kuliangalia kama taa inayong'aa katika pahali pa giza. Wakati tunaposoma ndani ya Zaburi 119, neno lako ni taa kwa miguu yangu. Karibu milioni ya Wakristo ndani ya ulimwengu mzima inasomaka andiko hii, na ijapokuwa hayo yote, wote wanafuata njia yao, akose kama Mungu anaweza kujifunua kwao na pia neno lake na mapenzi yake. Hatuhukumu, lakini kwa kawaida si sote tunakuwa katika makosa. Kwa kawaida si sote tulizaliwa ndani ya dunia hii ndani ya dhambi na kuvunja sheria, na akose kama tunaweza kuwa tumekubali, akose kama tunaweza kukubali upatanisho pamoja na Mungu uliotimilika hapo kwenye msalaba wa Golgotha ndani ya Kristo, kama tunaweza kuwa tunaingia ndani ya uhusiano na umoja pamoja na Mungu, na kama tunaweza kuzaliwa upya, na kama tunazaliwa upya kama vile wavulana na wasichana wa Mungu kupitia tumaini iliyo hai, ni lazima sana, ili tusiweze kujifurahisha tu kuweza kupokea mafundisho juu ya ufalme wa Mungu na juu ya Mungu, lakini kwamba tuweze kuzaliwa na Mungu, ili tuweze kusema katika uhakika wote kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile ilivyo mbinguni. Kama mtu anasema kwamba sisi sote tuko wana wa Mungu, na ninyi wa mama na wa baba mnajua nyote hii misimamo ya sasa, na pia huko Vatikani wakubwa wote wa dini wanaenda na kurudi. Wakati uliopita walikuwa huko Fatima, na maonyesho mengi yaliweza kuonekana pale. Kulikuwa Wahindu, Waislamu, mashirika zote zilikuwa huko. Na leo sasa tunakutanana na hii anga ya leo hii, wanasema kwamba sisi sote tuko na Mungu mmoja, sisi sote tuko wana wa Mungu, ili waweze kuambatanisha wote pamoja au kuwakusanya pamoja. Lakini watoto wa Mungu ni wale ambao wanaojua Mungu kama vile baba yao. Watoto wote wa nchi si watoto wako, lakini watoto ambao uliozaa ni wale ndio ambao wanaweza kuwa baba kwao. Na iko hivyo hivyo pia kwa ajili ya kiroho. Tunapaswa kuwa tumezaliwa kupitia mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu na kupitia Roho Mtakatifu, kulingana na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Inasemeka, wewe ni mwana wangu, leo nimekuzaa. Hivyo ndivyo inaandikwa ndani ya Zaburi sura 2 na ndani ya Matendo ya Mitume sura 13. Tunapaswa kusema hiyo kitu moja pia, kwa maana kulingana na Waroma sura 8 mstari 29,
Yeye ni mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu wengi. Ndani mwake Mungu alizaa uzao mpya wa kiungu, uzao wa kiungu, na tunapashwa kuheshimu hayo na kuyafanya mazoezi kwa neema, tuweze kupokea ndani mwetu mbegu ya kiungu ya neno. Na naweza naweza kuyasomea hiyo ili muweze kujua kwamba imeandikwa kwa namna hii ndani ya Biblia, na kwamba haisemeke tu kwa namna hii, lakini nataka kuwasomea hiyo hapo Petro wa kwanza sura 1 mstari 23 na 24. Mstari wa 23: kwa kuwa mumezaliwa tena, si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima, linalodumu hata milele. Na hiyo ndiyo tunapaswa kuwa tumeishi. Hiyo ndiyo umuhimu wa Bwana wetu. Alisema kwamba kweli kweli nawaambia, kama mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na shida ni hiyo sasa. Msinisikia vibaya, lakini nisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu kwamba kwenye makaburi wanasema kwamba ilimpendeza Bwana kuchukua ndugu yetu karibu yake ndani ya utukufu. Na kisha nisikia baadaye kwamba yule ndugu hakuwa ndani ya utukufu, lakini kwamba alikuwa amefikia mahali fulani ndani ya purgatoire, na kisha alikuwa naomba kuweza kufanya maibada ili mambo yaweze kufanyika haraka haraka. Hakuna mtu anayeweza kunifanyia hiyo. Kama wokovu wa Mungu unatokana na yale ambayo watu wa heshima au wafanyakazi wanaweza kufanya, sasa tunaweza kuwa wapi sote? Wokovu unatoka kwa Mungu peke yake, na mtu anayehitaji kuweza kuokolewa anapaswa kutoka katika madhehebu yote na kugeukia Mungu, na ni kwake peke yake ndiko kunatokea msaada na wokovu. Ingine yote itakuwa ni faraja ya udanganyifu inayoleta haya milele na milele. Akose mtasema iko na damu ya Kiprisi ndani ya mishipa yake, lakini hapana, hii ni lazima sana. Kama ningekuwa hapa wamama na wababa, na kisha niwaambie mambo ambayo naweza kuwawasha, kama vile Paulo aliandikia Timotheo wa pili sura 4 kwamba ndani ya siku za mwisho watu watageuka toka kwenye kweli na watajipatia walimu ambao watakao wahubiri yale ambayo wanaopenda kusikia. Paulo aliandika ndani ya barua kwa Galatia kwenye sura 1 mstari 10, kama ninatafuta kupendeza watu, mimi si mtumwa wa Kristo. Na sitaki kusema leo kuhusu utu wangu kidogo, lakini singelikuwa hapa leo kama singeliweza kuwa nilisikia hapo sauti ya kusikilikana ya Bwana. Singeliweza kusimama hapa, na kama singeliweza kuwa nilitumwa kwa ajili ya kutangaza neno lake. Lakini kama vile nimekwisha kusema, sihitaji kuingia katika marefu ya maneno haya. Inahusu nini leo? Leo inahusu kuweza kutambua kwamba utaratibu wa ulimwengu wa sasa, hii maendeleo kama vile tunajua sasa, iko nafika sasa kwa mwisho wake. Na kwa ajili hiyo hatuna hitaji ya kuweza kuleta wasiwasi ndani ya watu, lakini kuweza kusoma tu Mathayo sura 24, Luka 17, Luka 21 na pia andiko zingine tofauti za habari njema mpaka kwenye kitabu cha mwisho cha Ufunuo. Tunatambua sasa waziwazi kwamba tunaishi ndani ya siku za mwisho, na wakati Bwana aliposema kuhusu wakati wa mwisho na aliposema alama zote za wakati, alisema wakati mtakapoona maneno haya yote yakifika, mnyanyue vichwa vyenu, kwa maana mnajua kwamba
ukombozi wenu umekaribia. Leo si swali ya mavitendawili, lakini leo inahusu ujumla unaokubaliana pamoja na unaotembea pamoja wa matokeo ya wakati wa mwisho, ambao kila kitendo kinaonekana na mambo yanafuata na mwendeleo wake kwa namna ya kimaajabu. Tunaweza kunyanyua vichwa vyetu, kwa maana tunajua kwamba ukombozi wetu, wokovu wetu umekaribia. Kama vile imekwisha kusemeka katika neno la kuanzisha, hii ni inasemeka kwa mafupi, lakini inasemeka kwa namna ya kukabatika sana, kwamba mambo ambayo Mungu aliyotimiza yalipita pembeni ya watu, na kwa kiwango hawahusike nayo, hawangaike nayo. Mimi mwenyewe ninakuwa mshuhuda wa hayo, na kama tunaweza kuangalia katika siku za Bwana wetu, ni watu wakubwa wa dini ndio walikuwa wakiambia taifa, nanyi pia mnamwamini, kwamba mbona watu wa kawaida ndio wanaomshangilia tu na kumwamini, kwamba hakuna hata mkubwa katikati yao anayemwamini. Yohana 7:47 na 49. Muwazie yeye ambaye alikuwa kingoja tangu zamani, yeye Masia na Mwokozi, na wakati alipokuja walisema hatumutaki atutawale. Luka 19:14. Walimudharau, wakamudharau yeye na huduma yake. Ingawa Dr. Larkin alihesabia vizuri, unabii wa Agano la Kale 109 ilitimilika waziwazi wakati wa kuja kwa kwanza kwa Kristo. Ijapokuwa walimu na maprofesa wa wakati ule walikuwa wakifundisha bila kuhusika na Mungu, walikuwa kiimba bila kuhusika na Mungu, wakiwa kuhubiri bila hata kuhangaika na Mungu, na makazi zote za kidini zilikuwa zikifanyika pembeni ya Mungu, na hayo ndiyo ilikuwa shida kubwa. Kama mtu anasema mimi nakataa Mungu au siamini Mungu, ni vema aweze kuwa hivyo, lakini wakati watu wanapowaza kwamba wanaamini na kisha wanapita pembeni ya yale ambayo Mungu anayofanya, na wamoja hawajifurahishe tu kuweza kupita pembeni ya hayo, lakini wanaikanyanga, wanaifanya kuwa bure, wanasema kwamba ni ya shetani, kama vile katika wakati wa Bwana wetu walikuwa wakisema huyu ni Beelzebul, anashikwa na shetani na anafanya haya mambo yote kwa nguvu za shetani. Mathayo 12:24. Muwazie mwana wa Mungu ambaye nguvu za Mungu zionekana katikati ya taifa lake, aliyezaliwa Bethlehem kulingana na andiko, kama vile inaandikwa ndani ya Mika sura 5:1. Aliteswa wakati wa Poncio Pilato, na mtu anayesoma Isaya 53 atapata maelezo yote ya Getsemani mpaka Golgotha. Mtu anayesoma Mezali 22 atapata kwamba walitoboa mikono yangu na miguu yangu, na walipiga kura vazi langu. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa sababu gani umeniacha? Yote ilikuwa imekwisha kuandikwa ndani ya manabii tangu ahadi ya kwanza ya Mwanzo sura 3:15 ikihusu uzao wa Mungu ambao ungepasha kuja kupitia mwanamke ili uvunje kichwa cha nyoka, mpaka Malaki sura 3:1. Na Bwana atakuja ndani ya hekalu lake hapo hapo malaika wa agano ambaye mnamngoja, ambaye mnamhitaji. Na hapo kulikuwa majeshi za mbingu zikisifu na kutukuza Mungu. Eneo yote ya Bethlehemu iliangaziwa usiku ule. Na hiyo ilileta nini? Haya ilileta nini? Ni kwa sababu hiyo ilikuwa haitokea katika maeneo kubwa ya anga, na ilikuwa haikutangazwa kutoka juu kwa namna ya kidunia hii,
lakini tangazwa kutoka juu kwa namna ya kiungu. Lakini hiyo haikuweza kutosha kwa watu. Wachungaji walikimbia ili waweze kuabudu Bwana Yesu, kwa maana walikuwa wameambiwa kwamba leo Kristo Bwana amezaliwa kwa ajili yenu ndani ya mji wa Daudi, mwende mtampata. Wakaenda huko na wakampata. Luka 2:11. Ninasema hii ili kuonyesha tu kwamba inawezekana leo kuweza kuangalia wakati wa zamani na kusema Mungu wangu. Kweli inawezekana kwamba unaweza kutenda kwa namna hii. Pamoja na kurudi nyuma, tunaweza kusema leo kwamba haikuwa vizuri, kwamba wangepasha kutambua hii na kumjua. Lakini sasa iko namna gani leo? Tunaweza kuelewa leo, tunaweza kutambua inayoleta salama yetu. Tunaweza kuelewa kwamba Mungu anataka atukusanye sasa ili ajifunue kwetu na kutangaza ahadi kwa wakati huu. Ninafikia sasa andiko za Biblia zinazozungumza kuhusu mwisho wa wakati, kuhusu siku ya Bwana ambayo itakayokuja na itakayowaka kama vile tanuru. Na mbele ya siku hiyo kubwa na ya kuogopesha Bwana itakuja, itakayokuja kweli kweli, kuna ahadi hii: tazama, nitawatumia nabii Eliya mbele ya siku hiyo kubwa na ya kuogopesha Bwana iweze kufika. Ndani ya neno la Mungu, Malaki 4:5, tuna ahadi mpaka katika wakati muda utakapofikia katika umilele, na pia kwa ajili ya siku ambazo tunazoishi ndani. Na vile vile kama Mungu alivyotuma mtu kwa ajili ya kutengeneza njia, kwa ajili ya kutayarisha mioyo ya taifa, kwa ajili ya kuyaweka katika kukubaliana na neno, ilikuwa ni lazima sana katika siku hizi za mwisho, ndani ya hizi siku za mwisho, kwamba mwito uweze kusikilikana, na pia huko Babiloni mahali kulipo Ukristo, ili tuweze kujipanga kwa namna iliyo wazi kwa upande wa Mungu bila kuingia katika mchanganyiko mpya. Nataka pia kuweza kuonyesha maneno haya, wa mama na wa baba. Watu wanataka siku zote mchanganyiko, na ilikuwa hivyo katika wakati wa Noa. Wana wa Mungu waliona urembo ya wasichana wa wana wa watu, na mchanganyiko katikati ya uzao wa Seti na wa Kaini ukafanyika. Katika wakati wa Musa ni Balamu ndiye aliyeshauria wa Moabu kwamba mchanganyiko ufanyike. Leo ni hiyo kitu moja tena, haijalishi maimani na mafundisho. Kuna mchanganyiko mkubwa ambao unaoenda mpaka katika kiwango cha juu sana cha umoja wa ulimwengu wa madini. Wanasema kila mtu anaweza kuamini anayotaka, lakini lazima ni kwamba tuweze kuwa moja, tuweze kuungana. Sina wakati wa kuweza kuingia katika marefu ya mambo haya, lakini tutaweza kuyaandika kwa maandishi. Hii inamaanisha nini wakati tunapogeuza mgongo wetu kwa Bwana na tunapokokotwa katika huu mchanganyiko wote? Twende katika matokeo, kwa maana wakati unaharakisha. Nasoma Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 19 mpaka 21. Matendo ya Mitume sura 3:19. Tubuni basi mgeuke, ili dhambi zenu ziondoshwe, zipate kuja nyakati za ufufuko toka uso wa Bwana, apate kutuma Kristo aliyehubiriwa kwenu tangu zamani. 21. Ndiye ilimpasa kupokewa mbinguni hata wakati wa kutengenezwa kwa maneno yote ambayo aliyasema Mungu kwa vinywa vya manabii yake watakatifu tangu mwanzo wa ulimwengu.
Mnaweza kusoma andiko hii tena nyumbani kwenu, ndani ya ukimya na ndani ya maombi, na mtatambua kwamba kunaonyesha kwamba Kristo atabaki mbinguni na anangoja ili yote yaweze kuwa yamepangwa kwa namna ya kiungu na kurudishwa katika hali yake ya kwanza, kwamba mvurugo uweze kuwa na mwisho wake na Bwana aweze kujenga tena upya kanisa lake, alikusanye, alibariki na kulifanya tena kuwa chemchemu ya baraka, kwa maana mwisho unapaswa kufanana na mwanzo. Kristo ndiye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kama vile alivyokuwa, na ni hivyo ndivyo alivyo, na ni hivyo atakavyokuwa milele na milele. Ili hayo yatimilike, utangazaji ulikuwa wa lazima, ili uweze kuvuta nia yetu kwa yale ambayo Mungu alikuwa ameahidi kutimiza. Ndani ya kitabu cha Malaki kwenye sura ya mwisho, ndani ya shairi la mwisho inaandikwa, tunayajua sisi sote kwa moyo hata bila kuisoma, kwenye mstari wa 5, Malaki 4: tazameni, nitawatumia ninyi Eliya nabii mbele ya kuja kwa siku kubwa na ya kuogopesha ya Bwana. Eliya alikuwa mtu wa Mungu, alionekana mbele ya taifa na akasema kwa sauti kubwa, mpaka wakati gani mutatembea kwa ngambo mbili? Kama Baali ni Mungu mtumikie, kama ni Bwana ndiye Mungu mumutumikie. Wafalme wa kwanza sura 18:21. Nani asiyejua habari ya mlima Karmeli? Habari iliyofanyika kwenye mlima Karmeli. Ni lazima sana kwamba katika siku hizi za mwisho tuweze kufanya kutenganisha, tutenganishe nuru na giza, tutenganishe uongo na kweli, tuweze kutenganisha utangazaji wa kweli wa kimitume wa Agano Jipya na hizi madesturi ambazo ziliweza kutengenezwa na kuingizwa katika hii makarne iliyopita. Leo nasiseme kwa sauti kubwa, lakini naisema nikiwa na maumivu mengi ndani ya moyo wangu. Leo tunakutanana na Ukristo ambao uliotengana na Kristo. Anga za nje zinalindwa, wanaimba, wanacheza muziki, wanawasha mamshumaa, wanaimba maombi iliyo tofauti, wanaita watakatifu na wengineo, na ijapokuwa hawawezi kuwasikia, na mimi mwenyewe siwezi kitu. Watu wanafanya mambo mengi, na mnajua kwa sababu gani hayo yote yanafanyika? Watu wanahitaji waweze kupata wokovu, wanataka waweze kufanya inayostahili na iliyo ya haki. Mnawaza kwamba mtu anaweza kuwa padiri au mumasere bila yeye mwenyewe kuitaka katika moyo wake, au kuweza kuwa alikubalishwa na hayo? Wote wanakubalishwa na hayo, lakini tuwe wazi, tunaweza kufikia wokovu kwa namna yetu sisi wenyewe. Kila mtu anaweza kuamua njia ya Mungu inaweza kufanana namna gani? Hapana, hatuwezi kuyafikia. Tunapaswa kugeukia Mungu na kuelewa kwamba kuna mmoja ambaye aliyesema, mimi ni njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayekuja kwa Baba ila kupita kwangu. Na maandiko matakatifu yanafundisha waziwazi kwamba kuna Mungu mmoja na kuna mpatanishi mmoja katikati ya Mungu na watu, mtu Yesu Kristo. Mpatanishi mmoja, mtetezi mmoja. Ndani ya hii wanaita kwamba ni Ukristo ya leo. Kuna watetezi wengi. Nani anaweza kutetea mwingine ila yule ambaye aliyetoa uzima wake kwa ajili yetu kwenye msalaba wa Golgotha? Yeye peke yake ambaye alijifanya kuwa mtu kwa ajili yetu. Na hapo ndipo kunajifunua siri ya kiungu. Mkombozi wetu angepashwa kuwa hayo mawili kwa mara moja. Angepashwa kuwa mtu, ni kusema kuzaliwa ndani ya dunia hii na kugeuka wa kukufa katika mwili wake wa nyama
na kulazwa katika hori la ng'ombe na kukomaa kama vile mtoto wowote hapa duniani, lakini alikuwa zaidi ya mwanadamu, alikuwa zaidi ya mtu. Angepasha kuwa mtu ili aweze kufa na kuteseka na kuweza kuwa na huzuni, ili aweze kuwa na huruma kwa ajili yetu, lakini angepasha kuwa Mungu ili ashinde kifo, ashinde kuzimu na kushinda shetani na kunyang'anya mamlaka yake. Watu ambao waliokufa wote walishikuta ndani ya ufalme wa kifo au ndani ya kaburi, lakini Bwana wetu alikufa yeye katika mwili wake wa nyama, akashuka katika pande za chini na akahubiri roho zilizokuwa katika kifungo, akafufuka toka wafu siku ya tatu, akashinda kifo, kuzimu na shetani, na aliambia Yohana kwenye kisanga cha Patimo, ninaishi nanyi mutaishi pia. Haleluya! Ufufuko wake ndiyo kibali cha ufufuko wangu. Ushindi wa Golgotha ndiyo ushindi wetu sisi sote, sisi ambao tunaoamini mkombozi na tunaoamini ukombozi uliotimilika. Munisamehe kama niliweza kuguswa sana kwa namna hii na kushikwa katika wakati huu, na katika wakati kama ule siwezi kuleta mazungumzo, lakini kuhubiri. Lakini mnaweza kuelewa kama hii inamaanisha nini. Ninaguswa sana, ninaguswa na mambo haya. Wakati mtu anapokuwa ameishi yale ambayo anayotangaza, wakati anapogeuka kuwa sehemu ya neno, hapo sasa sio maelezo fulani au mazungumzo inayotoka katika akili, lakini nakuwa ni kitu ambacho Mungu analeta ili aweze kualika na kuingiza pia wengine. Mshike hii vizuri, kwamba maamuzi ya Mungu ni kwamba hawezi kufanya kitu chochote hapa duniani kinachoambatanisha na mpango wake wa wokovu akosi, kama anaweza kuwa amefunulia siri yake kwa mmoja wa watumishi wake na manabii wake. Nataka kuwasomea hiyo ndani ya Amosi sura 3 mstari wa 7. Inaandikwa hapa ndani ya Amosi 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya kitu, lakini anafunulia watumishi wake manabii siri yake. Katika wakati wowote, wakati matokeo ya kipekee yangepasha kufanyika hapa duniani, Mungu alikuwa akituma watumishi wake na manabii wake. Alikuwa na Abrahamu moja, alikuwa na Musa moja, alikuwa na Noa moja, alikuwa na Eliya moja, alikuwa na watumishi wake na manabii wake ambao angepasha kutuma siku zote. Na kama vile tumekwisha kusema hapa sasa hivi, na kama vile tulivyoweza kuyasoma kwa mafupi, wakati wa kutoka ndani ya Agano la Kale na kuingia katika Agano Jipya, alituma Yohana Mbatizaji. Luka 16:16 inaandikwa, sheria na manabii walikuwa hata Yohana. Tangu wakati ule ufalme wa Mungu unahubiriwa kwa nguvu, na wenye nguvu wanaingia kwa bidii kwa nguvu. Ndani ya Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza imeandikwa, mtu atuhesabu sisi hivi kama watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwenye mstari wa pili, tena inahitajiwa katika mawakili ya kwamba waonekane waaminifu. Tena andiko mbili za Biblia zinazoshuhudia wazo hili na huu hakika wa kiungu. Waefeso sura 3 mstari wa 4. Waefeso sura 3 mstari wa 4. Waefeso. Kwa maneno haya, wakati mnaposoma, mnaweza kutambua ufahamu wangu katika siri ya Kristo. Mstari wa 5. Siri hii haikujulishwa kwa wana wa watu katika vizazi vingine, kama ilivyofunuliwa sasa kwa mitume yake watakatifu na manabii katika Roho, na sio kwa waandishi au kwa wale wanaojua kwamba wanajua yote, lakini kwa mitume yake watakatifu na manabii. Mtume inamaanisha mtu aliyetumwa, na sio mtumwe yoyote, lakini mtume wa Bwana
ambaye Bwana anatuma yeye mwenyewe. Ndani ya barua ya Petro tunasoma kitu fulani kinachofanana na hiyo, sana sana ndani ya Petro wa pili sura 3 mstari wa 2, mupate kukumbuka maneno yaliyosemwa zamani na manabii watakatifu na amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume yenu. Petro wa pili sura 3 mstari wa 2. Mungu ana mpango. Mungu alitayarisha mambo tangu mwanzo katika ufalme wake, na ni yeye ndiye anayefanya anayotaka, na sio wengine wanaofanya wanayotaka. Na watu wote ambao wanaotaka kuweza kupata sehemu kwa yale ambayo Mungu anatimiza hapa duniani, na wanaotaka kumaliza umilele wote katika utukufu wa Bwana Mungu na pamoja naye, na hapa wanapaswa kumtambua yeye na mpango wake kwa ajili ya wanadamu. Wanapaswa kunyenyekea chini yake na kufanya mazoezi ya Mungu na kuwa katika ushirika pamoja naye, ili waweze kupata sehemu kwa yale anayotimiza tena. Andiko ya Ufunuo sura 1 mstari wa 1 na wa 2. Ufunuo sura 1 mstari wa 1 na wa 2. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumishi wake maneno yaliyopaswa kuwa upesi, naye akatuma kwa malaika yake kuonyesha mtumishi wake Yohana. Mstari wa 2, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, maneno yote aliyoona. Yote aliyoona. Hapa pia kwenye kisanga cha Patimo hawakuwa wengi, mmoja peke yake alikuwa anatosha. Mtu mmoja wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyekuwa mchukua neno la Mungu, aliyekuwa mtumishi wa Mungu, mchukua neno la Mungu, na alikuwa naomba wanadamu wote kumsikia na wamusikie. Hatuna hitaji ya wajumbe 1000 wa Mungu, lakini mtumishi mmoja wa Mungu anayekuwa kuchukua ujumbe wa Mungu anatosha. Ninaomba tuweze kumsikia na tuweze kuamini na tumpokee na tutende kulingana na jinsi alivyotufundisha. Turudi sasa kwa yale ambayo Mungu anayotimiza sasa katika siku zetu. Na nawaomba muweze kunipatia makini yenu, na mjue kwamba mimi si mpumbavu sana na kisha niweze kuikimbia nyuma ya ndege fulani, lakini mimi mwenyewe nilikubalishwa na mambo ambayo ninayotangaza, na hii inanigusa sana kwenye moyo, na ni kwa namna iliyo ya nje. Siwezi kutangaza kitu kingine yale ambao watu waliosema, lakini mimi mwenyewe ninapaswa kuwa nimekubalishwa mbele ya Mungu na mbele ya neno, niweze kuwa nimechunguza na kupima yote kulingana kwamba hii ni kweli, na kama vile nilivyoyasema hapa sasa hivi, na kama vile tulivyosoma, Bwana alitaka atume mtu fulani aliyekuwa akifanana na Eliya mbele ya siku kubwa na ya kukupesha ya Bwana izokuja. Siwezi kusoma andiko zote za Biblia, lakini naweza kuyasema kwa kinywa. Petro wa pili sura 3 mstari wa 10, lakini siku ya Bwana itakuja kama vile tanuru na mengineyo. Katika siku zile viungo vitawaka kwa moto. Hatuna wakati ya kuweza kuingia katika maelezo ya mambo haya. Kuna andiko nyingi za Biblia, Isaya 13, Yoeli 3 na Yoeli sura 4, na andiko nyingine nyingi za Agano la Kale na Agano Jipya. Paulo aliandika ndani ya Tesalonika wa kwanza sura 5 kwamba hakuna mtu anayehitaji kujua siku ile wala saa ile, kwa maana siku ya Bwana itakuja kama vile mwizi katika usiku. Lakini mbele ya siku hiyo ya Bwana itakuja itakayowaka kama vile tanuru, kulingana na yale ambayo Malaki anaandika, Petro na Isaya nabii na wamitume wote kwa ujumla, na sana sana ndani ya Ufunuo. Mbele ya siku hiyo iweze kuja, Mungu alitaka aweze kutuma
Mungu alitaka aweze kutenda tena mara moja. Alitaka atume wakati wa kuburudishwa kwa mambo yote, wakati wa kuburudishwa, kuweka yote katika nafasi yake, kupangwa kwa kiungu katika kanisa, na vile kama vile nabii Eliya alivyoweza kusanya mawe 12 inayolingana na makabila 12 za Israeli na akajenga madhabahu ya Bwana. Na vile vile tena leo mafundisho ya wamitume 12 yale yote yalikuwa yamehubiriwa na kuwekwa katika matendo ndani ya Kristo wa kwanza, inapashwa tena kuhubiriwa na kuwekwa katika matendo kwa namna hiyo moja. Tunapashwa kutengana na madesturi zote na mitumikio yote ya kizamani na tuweze kusafishwa katika maji ya neno, na sio kwa ajili ya kuweza kuamsha wivu na kasirani ya Mungu, lakini kuweza kuonekana mbele yake. Mniruhusu niweze kuwaonyesha kwa mafupi mtu yule wa Mungu ambaye niweza kujua kwa miaka 10, ambaye nina barua zake 20 au 21, ambaye niliweza kusafiri pamoja naye ndani ya gari moja, nilikula pamoja naye kwenye meza moja, niliyeweza kumwona na kuishi pamoja naye katika makusanyiko hapa Ulaya na huko Marekani. Anaitwa William Branham. Na vile vile kama vile kulivyokuwa Paulo na wengine, na vile vile ndani ya wakati wetu kulikuwa mtu, nataka kuwaonyesha mapicha ndani ya muda mfupi. Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 1933 ndani ya mji wa Jeffersonville ndani ya Indiana, mtu yule alifanya utangazaji wake wa habari njema. Yeye kama vile mhubiri wa Mbaptisti ambaye alikuwa amekwisha kuwekewa mikono, mamia watu walikuwa wamegeukia, na kisha wakaenda kwenye mto Ohio nyuma ya makusanyiko ya asubuhi. Ilikuwa karibu saa 8, na wakati alipokuwa tayari kubatiza mtu wa 17, karibu watu 7,000 walikuwa kwenye mtoni na karibu watu 300 wangepaswa kubatizwa. Na wakati alipokuwa tayari kubatiza mtu wa 17, akaomba Mungu akasema, Bwana, vile vile kama ninavyobatiza katika maji, nami unibatize wewe mwenyewe kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na katika wakati ule kukakuwa nuru inaong'aa sana, ikatoka katika anga, inayoonekana kwa watu wote ambao waliokuwa pale, kwa ajili ya wale wote waliokuwa pale, waamini wasioamini. Ikaonekana kwa wote, ikavuka hiyo wingu iliyokuwa juu ya anga, ikasimama juu yake, na sauti kubwa ikasema. Na vile vile kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kwa ajili ya kutangulia kwa kuja kwa kwanza kwa Kristo, na vile vile na wewe umetumwa na ujumbe ambao utakao kuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Kristo. Akasema kwamba hakuna ujumbe wa Mungu mwingine ila maandiko matakatifu. Ujumbe wa Mungu siku zote itakuwa neno la Mungu. Ilikuwa na husu sasa kuweza kuweka hizi kweli zote zilizokuwa zimefichwa, yale yote iliyokuwa imepotea, na kuiweka kwenye kinara cha taa, kuyaweka kwa namna iliyo wazi, kuyatangaza tena kwa namna mpya, na kuyafanya tena ya kuweza kufikiwa mbele ya watu. Na tazama, Mungu akashuhudia mtu yule. Kisha kukakuja siku ile, siku hiyo ya kipekee sana ya mwezi wa 5 mwaka 1946, wakati malaika wa Bwana alipokuja kwake na alipomupatia hapo kazi hii kutumwa. Mnajua ulimwengu mzima au nusu ya ulimwengu mzima ilikuwa katika maangamizi, sana sana Ulaya, nyuma ya vita ya pili ya dunia. Ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 1946, karibu saa 5 za usiku. Ilikuwa ni mtu maskini aliyetokea katika milima ya Kentucky, ambaye alikuwa hana hata viatu katika wakati ule. Yote ilikuwa ni bei kali na ilikuwa haipatikani, lakini hapo malaika wa Bwana akaonyesha kwamba alitokea katika nuru na akaiona katika kiwango nzuri
na alikuwa hana ndevu, alikuwa karibu na kilo 90 kulingana na gisi alivyoona. Na ndugu Branham akaeleza urefu wake, alikuwa hana viato, alikuwa miguu chini, alikuwa na ngozi nzuri, lakini kama vile tunakuwaka wakati tunapomaliza kuoga, pamoja na mafuta kidogo juu ya ngozi yetu. Aliyaeleza waziwazi, na yule malaika wa Bwana alimwambia, usiogope, nilitumwa kutoka kwa Mungu niuje kwako ili nikupatie kazi hii. Utaombea wafalme na wakubwa, maombi yako yatajibiwa. Hata pia kansa haitaweza kusimama mbele yako. Mungu alifanya ili mtu yule aweze kuombea wagonjwa, na si kwa ajili ya wale ambao waliokuwa na ugonjwa wa estoma au ugonjwa fulani ambao ndio kuja na kwenda. Hapana, lakini kwa ajili ya vipofu, kwa ajili ya vilema, kwa ajili ya mabubu, kwa ajili ya viziwi. Niliona kwa macho yangu mimi mwenyewe vipofu waliozaliwa wakiwa vipofu wakiona. Niliona kwa macho yangu mimi mwenyewe maajabu makubwa na maalama makubwa. Mara nyingi nilikuwa nikilia kama vile mtoto mdogo. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeguswa sana kuweza kupata sehemu kwa kuonekana na kwa hapo hapo kwa uwepo wa Mungu kupitia nguvu za Mungu. Sihitaji kuingia katika marefu ya maneno haya, kwa maana wakati umekaribia sasa, na hii mahubiri ya video inapaswa kuonyeshwa katika dakika fulani. Tazama kanda ya mwezi wa kwanza mwaka 1915, mahali tunaona nuru ikiwa juu ya kichwa chake, na ilifanyika wakati ndugu Branham alipokuwa akihubiri ndani ya chumba kubwa ya Houston, na pale kulikuwa mhubiri wa Baptisti jina lake Dr. Best, ambaye aliyekuwa akipingana naye akisema kwamba inayoandikwa ndani ya Matendo ya Mitume na yale yaliyofanyika huko haitimilike tena leo, kwamba ilikuwa katika wakati ule na haiwezi tena kufanyika tena leo. Uponyaji haziko tena na mengineyo. Natazama sasa ni Dr. Bosworth ambaye ninajua mimi mwenyewe, ambaye aliyeweza kuleta mazungumzo hayo pamoja na huyo Dr. Best mbele ya maelfu ya watu waliokuwa wakitazama. Na hapo hapo kwa mwisho ndugu Branham akashuka mahali ambapo alikuwa ameikala, na kulikuwa wapiga picha wa hatari, Mheshimiwa Ayers, Mheshimiwa Kipperman wa Douglas Studio ya huko Houston, Texas, aliyekuwa ametumwa na hiyo magazeti ya Houston ili aweze kukamata mapicha ili waweze kutoa habari kesho kuhusu makusanyiko hayo na kuhusu mazungumzo ambayo watakayofanya. Na tazama sasa, wakati ndugu Branham alipokaribia mbele, alisema maneno fulani tu. Alisema kwa namna hii kwamba kama ni Mungu ndiye ambaye aliyenituma, sasa ni yeye ndiye atakayeshuhudia yeye mwenyewe. Sina hitaji ya kuyafanya mimi. Na wakati ule walikamata tena picha zingine, walikuwa wamekwisha kukamata mapicha nyingi pamoja na Dr. Best na Bosworth. Na hii sasa picha hii ikiwa na nuru hii. Mapicha zingine zote zilizokamatwa hazikuonyesha hata kitu moja. Hakuna hata moja. Kulikuwa picha moja tu ambayo iliweza kuonyesha kitu fulani, ndani hii. Karibu saa 6 za usiku, wapiga picha wakaenda kumtoa ndugu Branham kutoka ndani ya kitanda chake, ndani ya chumba chake cha hoteli, na wakamuuliza, unajua kwamba kulikuwa nuru ya kimaajabu juu ya kichwa chako? Akajibu, ninajua, na hii haikufanyika kwa ajili yangu, ninayamini kwa moyo wangu wote,
na hii yalifanyika kwa ajili yenu. Na kisha hiyo negative ikapewa kwa yule daktari, anaitwa namna gani? Nani anayejua jina lake? Dr. George Jessilesi, mtu wa FBI aliyehusika na kuchunguza vitu vinavyokuwa na mashaka. Tuliweza kutangaza matamshi yake pia. Aliandika maelezo mawili: hakuna kitu kilichoongezewa, nuru ilikuwa pale, na kama sivyo haingeweza kukamatwa na kamera. Niliyasikia mimi mwenyewe kutoka kinywa cha ndugu Branham wakati aliposema kwamba picha hii iko huko Washington kwenye galeri ya art, mahali kunawekwa mambo ya kidini, na kama vile nilisema, nilisukuma naweza kusimama Washington wakati wa safari yangu iliyopita, na kisha nilizunguka asubuhi yote nzima. Nilikuwa karibu kuachia pale, ilikuwa karibu saa 5 na saa 6, lakini nikajiweka bidii, nikasema haukukuja hapa kwa ajili ya kuachia katikati. Na mbele ya kumaliza safari, mimi Ewald Frank nikiwa na Biblia ikiwa wazi mbele yenu, niliona kwa macho yangu mimi mwenyewe picha hii huko kwenye galeri ya Washington, kwa maili 2 kutoka kwenye nyumba ya rais wa Marekani. Na mtu mmoja aliyekuwa na umri wa komaa akafungua tiruari wakati pofanya mabishano kwa muda mrefu, akafungua tiruari akasema, picha hii haina maana kwangu hapa. Ninataka kusema kwamba itamalizikia siku moja ikiozea katika hii tiruari. Siko tayari kuweza kuhukumu leo kama ni hivyo. Katika hali yote Bwana Mungu alionyesha, na wale wapinzani wasioamini waliweza kushuhudia kwamba ilikuwa ni maneno hayo. Na ongezea hii kwa sababu hii kwamba wakati ninyi wa mama na wa baba mtakapoona hiyo mahubiri ya video hapa sasa hivi, mtasikia ndugu Branham akisema kwamba sasa nuru iko hapa na huko juu ya mtu yule au juu ya mwanamke yule. Wakati ndugu Branham alipokuwa akiombea wagonjwa, alikuwa akingoja ili nuru hiyo iweze kushuka, na wakati nuru ilipokuwa ikibaki juu ya mtu, ndipo alikuwa akijua kwamba Mungu alitaka aweze kuhusika na mtu yule ambaye aliyekuwa nuru juu yake. Na hapo alikuwa akiona yale ambayo ilikuwa ikionyeshwa kwake ndani ya maono, alikuwa akisikia yale ambayo alikuwa akiambiwa, na kisha naye alikuwa akiyasema kwa sauti kubwa. Katikati ya maelfu ya mambo yaliyofanyika kwa miaka 20 iliyopita, hakuna hata moja ambayo iliyoweza kuonekana kama vile ya uongo. Watu wakubwa wa Mungu, Demos Shikerian, mkubwa wa ulimwengu ya wanaume wa biashara huku katika wakati wa habari njema, alikuwa rafiki wa kipekee wa ndugu Branham. Siku moja dada ya Demos Shikerian alikuwa mgonjwa sana, na alikuwa akisema kwamba, tabiri, wewe msichana wa Sayuni, hautakufa, utapona. Ndugu Branham akaona yule Florence Shikerian, akaona saa ikisimama kwa saa 1:45. Akaona yule mama akifariki, ni kusema akiwa amekufa ndani ya kitanda chake. Demos Shikerian akakuja akamuuliza, kutafanyika nini? Mbona wote walitabiri kwamba msichana wa Sayuni ataishi? Ndugu Branham akasema, akamwambia Demos, tuko warafiki wa tangu zamani. Naweza kuambia kama dada yako hatapona, atakufa siku fulani na saa fulani. Niliyaona na itakuwa hivyo. Niliweza kujua mtu yule mimi mwenyewe, huyo Demos Shikerian.
nilizungumuza mbele ya Full Gospel Businessmen huko Clifton cafeteria ya Los Angeles, Marekani. Najua maelezo ya safari yake, lakini hatachelewa juu ya maneno haya. Mungu alitumikisha ndugu Branham nyuma ya vita ya pili ya dunia, na ijapokuwa habari njema ilikuwa ikianza kuharibika, kama vile pia nusu ya Ulaya hapa, Mungu alitumikisha mtu yule ili mahubiri inayosindikizwa na maajabu na malama iweze kuonekana. Na kama mnaweza kusoma habari yote ya wainjilisti wakubwa ambao naojua mimi mwenyewe, hamutaweza kupata hata mwanzo ya mwaka 1929, 1926, 1927, 1928. Kulikuwa mtu mmoja wa Mungu na ilikuwa William Branham, na kisha kuja Robert, na kisha kuja Osborne, na kisha kuja Tommy Hicks, na kisha Billy Graham, na kisha wale wengine wote, na najua wengi mamia yao ambao waliweza kuonekana baadaye. Lakini Mungu atumikisha mtu yule aliye mnyenyekevu, ambaye alikuwa amepokea mwito wa kiungu ili aweze kuleta mwanzo mpaka kwenye Injili, habari njema ya ujao. Na haikuwa William Branham, lakini kwani Mungu ndiye aliyetumikisha mtu yule aliyekuwa mnyenyekevu. Naweza kuongeza kitu fulani tena. Nilileta leo magazine Life na pia magazine Science ili nikionyesha lengo moja. Ninyi wa mama na wa baba, muone hapa hii wingu ambayo iliyoweza kupigwa picha huko angani ndani ya mbingu, wakati Branham alipata maono tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 1962, kisha ikashuka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka wa 1963, hapa ndani ya magazine Life, moja ya gazeti iliyo kubwa sana inayolingana na huku kwetu na Stern au Spiegel magazine. Hivyo ndivyo Life magazine iko huko Marekani. Unaweza kusoma hapa: A high cloud, ring of mystery, wingu ya ajabu sana katika mbingu, pete ya kimaajabu katika anga. Sasa Dr. James McDonald hakuweza kuyaeleza, lakini hapa katika hii wingu ya kimaajabu ndipo sasa ndugu Branham alifika na kusema kwamba akaambiwa rudi Jeffersonville, kwa maana wakati umekuja wa kufungua mihuri 7. Wa mama na wa baba, tuliandika juu ya maneno haya. Kuna vitabu juu ya maneno haya, mnaweza kuyasoma katika ukimya wote, na kisha mna uwezo ya kuweza kupinga na kuweza kudharau kwa nguvu, lakini mtaweza kuwa na uwezo ya kuweza kuamini pia kwa namna nguvu na kuweza kusifu Mungu. Yale ambayo mtu anachagua kufanya inatokana na sisi sote. Kwangu mimi mwenyewe ningetaka niweze kuwaeleza yote kwa nia nzema siku ya hukumu, kwamba siku ya hukumu ya mwisho, na naweza kusema kwamba siku hiyo sikuweza kushindwa kuweza kuonyesha wazi hii wakati iliyo mfupi, ili kuwaonyesha na kuwazungumzia kwa mafupi yale ambayo Mungu aliyofanya na yale anayofanya katika siku hizi. Tunaweza kusema Waebrania 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na ni yule yule milele na milele. Na waomba ili msiweze kukwaa juu ya maneno haya na kuhusu unyenyekevu wa yule mtu wa Marekani. Huko kwenye ulimwengu huo alikuwa akivaa mavazi meupe na aliweza kufanya akose bila kuweza kujifanya kama vile mtu wa kipekee kama vile vilivyo, lakini sio sura ya nje inayostahili, lakini yale ambayo Mungu aliyokuwa ameweka ndani ya mtu yule. Kwa kweli ilikuwa ni mtu aliyekuwa ametumwa na Mungu, akiwa na ujumbe wa Mungu kwa taifa la Mungu ndani ya siku hizi. Mtu aliye wa Mungu anasikia sasa sauti ya Mungu, na tangu leo nanyi pia mutaweza kuwa na usimamizi ulio mtakatifu ya kuweza kuchunguza maandiko matakatifu, neno, kuweza kuomba Mungu aweze kuwafungua
kuelewa, kufahamu, aweze kuwapatia nuru, awabariki na wawaingize katika mpango wake, ndani ya mpango wake katika kumalizia, ambayo iko katika kumalizika katika wakati huu, mbele ya kunyakuliwa kwa kanisa. Hii kanisa inapaswa kuitwa, inapaswa kutengenezwa, inapaswa kufika katika ujao, ili baadaye iweze kubadilishwa wakati Bwana atakaporudi na kuweza kuingia pamoja naye ndani ya utukufu. Acha basi, acha siku hii iweze kuleta ndani ya kila mmoja wetu matunda ya milele. Mungu akutubariki. Tusimame kwa ajili ya kuomba. Wakati tunapogunja vichwa, ningetaka kwanza nikuwe nimeuliza kama kuna wamoja katikati yetu ambao wanahitaji ili waweze kutakasia maisha yao kwa Mungu, ambao walielewa kwamba si mtu anayezungumzia sisi, lakini ni neno peke yake linalotangazwa, na ni Bwana ndiye anayezungumzia sisi leo. Tuonekane sasa mbele ya Bwana, tutakasie maisha yetu kwake, na tuweze kumwomba awe pamoja nasi. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa moyo wetu wote na kwa nafsi yetu yote kwa ajili ya heri kubwa ambayo tuliyopewa katika siku hizi za mwisho ya kuweza kujua wewe na kazi yako. Tunakushukuru kwa maana turuhusu kuweza kupata sehemu kwa yale ambayo inayotimilika sasa kupitia wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la damani na takatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya ukombozi ambao uliotimilika hapo Golgotha, kwa ajili ya uzima mpya wa milele ambao uliotupatia kupitia neema yako. Bwana mpendwa, tusamehe sisi sote na uwe wa rehema kwa ajili yetu. Utupatie msimamo wa kweli kwa ajili ya toba, kwa ajili ya kugeukia, ili tugeukie wewe. Hautakataa hata mtu mmoja. Utatukubali sisi sote, unatusamehe na unatubariki. Bwana mpendwa, uwe pamoja nasi katika wakati huu sasa, wakati tunapotazama hii mahubiri ya video. Uzungumzie mioyo yetu na utubariki katika jina la Yesu. Amina.